hastahili kufa. Na niseme hakuna mtu anastahili kufa kama si wakati wa Mungu. Juu all of them hakuna mtu anastahili kifo. From Iris family. It was my younger brother. Yes. So maybe you can start by telling us, what do you think about the length of time it's taken for the case to reach this stage? What? Mm-hmm. The length of time, how long then it's required? That's a prostitution question. Kulingana na vile ilikuwa inaanza hapo mwanzo tulikuwa tunatarajia hiyo kesi ikaisha within 3 or 4 years, but it has taken them for 5 years and yet it's not concluded, but we hope for the best. And what are your thoughts on what the judge said today? Kulingana na judge vile amesema siku ya leo, nimepokea tumaini ya kwamba justice will be served to the families and also to the relatives and also to the parents, because it has not been so easy to continue with the life the way it was because of the incident which happened on that time. So hiyo kuna challenge mingi katika hii case, but at last we hope for justice will be served. Nasema tuna changamoto nyingi kupitia wakati huu. What challenges challenge zito ni kama magonjwa, sababu ni kitu ambayo ilikuja ghafla na hakuna mtu alikuwa anatarajia jambo kama hiyo katika familia. Hiyo kitu iliafekti kila mtu wa familia. Hiyo ulipata wengine wamegonjeka, wengine kujidumu sasa katika hiyo hali ya ugonjwa imekuwa ngumu sana. Every now and then you're in hospital, you're hospitalized, ina affect the whole entire family. Sababu ziangalia kama mzazi ndio ameafektiwa sana, sababu hiyo kidonda ipone atoke ameenda, napata sasa ina affect kila mtu mwenye ako kwa hiyo koma. Hivyo hizo ni charity ambazo zimetu affect sana kama familia ya mimi.